Bonjour, Fonfrey. Comment ça va? Bien. Hola, Fonfrey. How are you? You good? I hope you keep doing great. Naitwa Bingwa Mtetezi. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha Taifa School Bus. Kwa mara ya kwanza tunaintroduce topic ya Form 3 ambayo ni statistics. Sasa statistics kwa Kiswahili inaitwa takwimu. Tutajifunza mambo ya takwimu. Tutajifunza vitu mbalimbali namna ya kufanya hesabu za takwimu kwa sababu statistics ina matumizi mbalimbali makubwa. Katika hasa kuangalia pia mambo ya usalama wa ndege, statistics inatumia, kuna kitu kinaitwa Six Sigma, kinatumika katika hayo mambo. Statistics pia inatumika katika mambo ya quality control. Umeona bwana, mambo ya defective na non-defective objects ambazo zinakuwa produced sehemu mbalimbali. Sasa tuangalie definition. Statistics, by definition, inasema statistics is a branch of math that deals with the collection. Kwa hiyo hapa hii tuta ina maana ni branch ya hisabati ambayo ina deal na collection of data, wanakusanya data na presentation, wana present data, na organization, wanafanya organization of data, zinakuwa katika mtindo unaeleweka. Na and analyzation of data obtained from various experiments. Na wanazi analyze kwamba sawa, kama data ni hizi tunazi analyze vipi, tunazichambua vipi, hiyo ndio maana yake. Na hizo data zinatoka katika experiments mbalimbali wanazokuwa wamezifanya. Experiments hapa ndani yake kunaingia surveys na vitu vingine pia. Statistics is used to analyze the results of survey and as a tool in scientific research to make decision based on controlled experiment. Kama nilivyokuambia kwamba kinachofanyika wanafanya pia analyzation of results kutokana na survey walizofanya, na pia nakuwa natumika kama ni tool katika mambo ya scientific research. Kwa mfano NIMRI, National Institute of Medical Research, inawezekana imefanya survey fulani au imefanya scientific experiment fulani kuhusiana na ugonjwa fulani. Kwa hiyo inaweza ikatumia statistical data kutoa majibu ya vitu mbalimbali walivyofanya. Kwa hiyo statistics ni kitu muhimu sana kwamba kinaweza kutumika hata pia katika scientific research. Kwa hiyo there are two types of data. Kuna grouped data au raw data na grouped data. Sasa kwenye mambo ya group data ni data, kwa mfano mtu akaandika 1, 2, 3, umeona eh? Ungrouped akaandika labda 1 mpaka 3, grouped yani 1 mpaka 3, 3 mpaka 5, labda 5 mpaka 7, hizi ni group data kwamba zinakuwa zina class. Lakini raw data zinakuwa tu ni data ambazo umetajiwa zina koma, hizo ndio zinakuwa raw data. Sasa twende kulijua, nasema there are three methods of measuring data. Kuna aina tatu za kupima hizo data zako ambazo umezipata. Methodi ya kwanza nasema measures of central tendency. Tuna measure central tendency. Kwa hiyo tunaangalia data zetu zinalai wapi. Ya pili ni measures of dispersion. Ya tatu ni measures of position. Sasa kwa level form 3 unatakiwa ujue tu measures of central tendency, hizi zingine measures of dispersion, measure of position utazijua form 5 na form 6. Sasa hapa tuingie measures of central tendency. These are, kuna mean, mode, median, harmonic mean, geometric mean. Umeona? Sasa sisi tutadivi na hizi hapa tatu tu za kwanza. Mean, mode, median. Hizi ni form 5 na form 6. Kwa hiyo tukija kusoma statistics tutasoma mambo ya harmonic mean na geometric mean. Sawa? Mungu akusaidia mkifika huko form 5 na form 6. Kiendelea na hesabu. Sasa mean, tuangalie mean. Mean is obtained by adding together all items and dividing by the number of items. Kwa mfano umepewa labda namba 2, 5, 7, 10. Alafu umeambiwa tafuta mean za hii namba. Sawa? Sasa hapa kinachofanyika, amesema mean is obtained by adding together all items. Hizi unazi add. Kwa hiyo itakuwa ni 2 jumlisha 5, 5 jumlisha 7, 7 jumlisha 10, alafu unazi hesabu 1, 2, 3 na nagawanya kwa 4. Hapo ndipo unapata mean. Umeona? Hiyo ndio maana hii definition. Sasa tuendelee tuangalie mean for raw data na mean.
Sasa tuingie kipengele cha kwanza kwenye mean for raw data. A1, mean for raw data. Hence, the formula used ni hapa. Kwa hiyo ngoja niandike hapa the formula used is mean x bar. I bar x ni capital X. I ni small x. Kwa hiyo huko umesema hii ni sawa sawa na summation ya small x over n. Kama nilivyokuonyesha pale, zile namba nilikuwa nimekuandikia, zile ndio zitakuwa kama x1, x2, x3. Alafu over n maana yake nimezihesabu zile namba ziko ngapi ndio n. Kwa hiyo where x ni variable, hii hapa kama nimeandika a hii. Mbona lakini ni ina angle zuri. Sio kaandika hivi. Mbona hapana. Hii ni epsilon. Tofauti kabisa na hii. Kwa hiyo hii maana yake ni summation, maana yake ni jumla, na m ni number of items, kwamba ziko ngapi. Tuangalie example 1. Find the mean of the following scores in a mathematics test. Sasa kuna mwalimu amewafanyisha wanafunzi testi na wanaonekana ni 1 2 3 4 5 6 7. Hawa wanafunzi wako 7 ambao wamefanyishwa testi. Sasa mwalimu anataka ajue mean yake, yani wastani wao wa wanafunzi wamepata ngapi? Ndio maana tunasema measure of central tendency. Tunakiangalia kile ambacho kipo katikati. Wengi wamepata ngapi? Ndicho ambacho tunakifanya hapa. Kwa hiyo tufanye swali. Futi. Kwa hiyo ndasema solution given. Tumepewa nini? Tumepewa variable zangu za x kwamba ni 15, 35, 45, 25, 63, 42, 12. Kwa hiyo mimi nitasema from inahitajika nini? Inahitajika mean ngapi? Kwa hiyo nitasema from, kanuni ya mean inasema mean is equal summation of x variable over n. X zetu ni nini? Kwa hii x1 ni 15 jumlisha 35 jumlisha 45 jumlisha 25 jumlisha 63 jumlisha 42 jumlisha 12. Over. Ziko ngapi? 1 2 3 4 5 6 7. Utagawanya kwa 7. Kwa hiyo itakuwa x bar ambao ni mean ngapi? Tuangalie wanafunzi wastani wao walipata ngapi? 15 inaonyesha ni 237 gawanya kwa 7. Kwa hiyo inaonekana wanafunzi wa wastani wao waliopata ni the mean is 33.86. Inaonekana wanafunzi hawajafanya vizuri. Kama hii chini ya 100, basi hiyo wanafunzi hawajafanya vizuri. Haya, twende example 2. Example 2 inasema the mean of 4, 8, 9, x and 2x is 6. Find the value of x. Kwa hiyo anasema tutafute x. Kwa hiyo nitasema hapa solution, alafu nitasema given. Tumepewa nini? Tumepewa 4, 8, 9. Kwa tumepewa 4, 8, 9, x na 2x. Alafu ametoa mean ni ngapi? Mean ametoa 6. Anasema x ni ngapi? Kwa hiyo mimi nasema kwamba from, kanuni ya mean inasemaje? Inasema mean is equal to summation of x over n. X yetu ni ngapi? Kwa hiyo itakuwa ni 4 jumlisha 8 jumlisha 9 jumlisha x jumlisha 2x over ngapi? N. N ziko 1 2 3 4 5, ziko 5. Na mimi ametoa, kwa hiyo hapa inasema x bar ni sawa sana hii jumlisha hii ni 12 jumlisha 9 21. Kwa hiyo 21 jumlisha 3x itakuwa over 5. Mini yetu, mini hapa, ametoa mini 6. Kwa cross multiplication hapa, tunapata 21 plus 3x is equal to 30. Kwa 3x is equal to
30 kutoa 21. 3x is equal to 9. Kwa x is equal to 3. Kwa amesema tafuta x, hilo value ya x. Okay, tuingie example 3. The mean of n numbers is 20. Yani number flani, kidadi flani ya number mean yake ni 20. If the same numbers together with 30 gives a new mean of 22. Kwa tunayo mean nyingine hapa 22. Find n. Anataka ajue hizo n ni namba zilikuwa ngapi, ndicho ambacho anataka kijue. Kwa hiyo tuseme hapa solution given. Tumepewa nini? Tumepewa mean x bar is equal to 20. Na nini kingine imetupa? X bar is equal to 20. If the same number together, hebu tuiangalie kwanza hii. Sisi tunajua from mean ni sawa na summation of x over n. Hii ndio tunaijua. Kwa hiyo hapa itakuwa ni summation of x over. Hapa si amesema the mean of n numbers, ina maana hapa ni n numbers. Kwa kama mean yake n numbers ni hiyo, basi mimi nitaandika formula x bar ni sawa na summation of x over n. N ametupa nini? N ametupa 20 kwanza. Kwa summation of x over n. Kwa hiyo inavyokana summation ya hizo namba ni sawa sawa na 20 times n. Hiyo ndio summation yake. Sasa hii ni first case. Second case anasema if the numbers together with 30 gives a new mean of 22. Yaani unajua hii jumla hii ambayo iko hapa ni jumla ya hizo namba ndio hii. Sasa hizo namba ina maana ukizijumlisha hizo ndio zinakupa hii 20n mpaka sasa hivi. Kwa kifupi yani kuwa 20n isikuchanganye sana. Wewe angalia hapa ina maana gani? Maana yake hizo namba ukizijumlisha zote zinakupa hii value. Hii wewe ifikirie kama ni namba tu. Kwamba ni 20n ni namba. Kwa hiyo hii hapa jumla yake ndio inakupa hii. Sasa yeye anakuambia if the same numbers, hizo numbers ukijumlisha unapata hii. Anakuambia sasa if the same numbers together with 30, these numbers ukijumlisha na hiyo 30 zinakupa a new mean of 22. Kwa hiyo tuna new mean, tuna x bar nyingine ngapi? 22. Umeona? Alafu tuna new mean ya 22, lakini ikiwa umechukua hii summation ya hizi, summation ya hizi namba kwamba iwe ni summation ya x, itabadilika, itakuwa ni 20n plus 30. Hiyo ndo maana yake kwamba tuna kutokana na hii mean ya 22, basi tuna new summation of numbers ambayo ni 20n plus 30. Ya, hiyo ndo maana yake. Lakini tukumbushane kwamba kule chini kule kwenye n kuna namba moja itakuwa imeongezeka. Kwa hiyo hapa kama zilikuwa hizi namba ziko sita, basi itakuwa saba, yani kwamba sita jumlisha moja. Kwa hiyo hii n imeongezeka, imekuwa n plus 1. Kwa hiyo tunajua katika hii mini ya 22, basi summation of those numbers ni sasa na zile namba za mwanzo kujumlisha 30, alafu sasa hivi n imebadilika. Sio ile n iliyokuwa mwanzo, imekuwa n kujumlisha moja. Unaona? Kwa hiyo nasema thus ndaandika mean tunasema ni sasa na summation of x over n. Sasa n yetu hapa itakuwaje na x itakuwaje? Summation of x ni hapa tumesema ni 20n plus 30 over n yetu imebadilika kwa sababu kuna namba moja imeongezeka, hapa inakuwa ni n plus 1. Na mean huku mean ni 22, kwa hiyo itakuwa 22 is equal to 20n plus 30 over n plus 1. Kwa tutazidisha kila upande itakuwa ni 22n plus 1 is equal to 20n plus 30. Kwa hiyo itakuwa ni 22n plus 22 is equal to 20n plus 30. Kwa hiyo hii na hii itakuja huku itakuwa ni 2n. Maona, hii itaenda kule itakuwa ni 30 minus 22, itakuwa 2n is equal to 8, n is equal to 4. Kwa hiyo, inavyoonekana namba zilikuwa ni 4. Namba hizi zilikuwa 4.
Kwa hiyo ukijaribu hata kuhakikisha wewe mwenyewe utaona. Kwa hiyo ina maana hapa tuirudishe hapa. Summation ya hizo namba ilikuwa ni 20 mara 4 ilikuwa ni 80. Umeona? Kwa hiyo ilipokuwa 80 ukijumlisha 30 ikawa ni 110. Kwa hiyo new min ikawa 110 gawanya na hapa zilikuwa ni 4, hapa ikaongezeka moja ikawa gawanya kwa 5, ndio hiyo ikapatikana 22. Ambao tumeiona huko. Kwa na nadhani unaweza ukaelewa vizuri kwamba imekuwaje. Kwa hiyo n yetu aliyosema tutafute jibu ni 4. Tuandike mfano mwingine. Sasa tuingie kwenye haka ka kipengele kidogo. Bado tupo kwenye meaningful raw data. Lakini kuna wakati unajua unaweza kukuta namba zimejirudia zaidi ya mara moja afu naambiwa utafute mean. Kwa mfano namba kama hizi hapa. Ziko 5 5 6 6 sijui. Haya unaambiwa utafuta mean. Unje unafanyaje? Hapa inakuwa frequency imevari. Mara kuna wengine watatokea mara moja, mwingine mara tatu, mwingine mara nne. Kwa hiyo frequency inavari. Kwa hiyo nimesema not when the frequency vary mean is obtained from this formula. Kwamba x bar ambayo ni mean is equal to summation of f times x over summation of f. F inamaanisha nini? Ndio hiyo frequency. Mara x, x ni ile ile tu variable. Alafu x bar ni mean na e inakuwa ni summation. F ni frequency. Kama tulivyosema n ni total frequency, n ni total frequency. Kwa unaona n ni sawa na summation of f. Tuangalie example 1. Example 1 nasema find the mean of the following numbers. Hizo hapo ziko 5 5 6 2 7 7 ziko 4 8 1. Pia anasema the table below represents age distribution of members of a school choir. Find the mean age. Anataka the mean age. Kwa hiyo tuandike hapa solution given. Tuangalie kipengele cha kwanza. Ametupa nini? Ametupa 5 5 ziko 3. Alafu kuna 6 6 ziko 2. Alafu ametupa hizi 7 7 ziko 4. Alafu ametupa 8. Kwa hiyo mimi nitasema anataka nini? Anataka mean. Nitasema hapa tunajiuliza mean ni ngapi. Kwa hiyo sisi tunajua from x bar ambayo ni mean ni summation ya f of x over summation of f. Sasa summation of f of x itakuwaje? Maana yake kwa mfano variable ya kwanza ni 5. 5 imejitokeza mara ngapi? Mara 3. Hii 3 ndio frequency plus 6 imejitokeza mara 2. 2 ndio frequency plus 7 imejitokeza mara 4 plus 8 imejitokeza mara 1. Gawanya kwa hii summation of f ni total frequency, yani hizi frequency hizi unazijumlisha. Kwa hiyo itakuwa ni 3 jumlisha 2 jumlisha 4 jumlisha 1. Kwa hiyo x bar inakuwa sasa ina hiyo 15 plus 12 plus 28 plus 8 gawanya kwa hii jumlisha hii ni 5 9 na hii 10. Kwa hiyo kwa 10 jumla hapo ngapi? Hii tugawanye kwa 10. Kwa hiyo itakuwa ni 63 gawanya kwa 10. Kwa hiyo x bar ni sawa sana 6.3. Kwa hiyo mean yetu ya hizi namba ni 6.3. Ya hiyo ndio mean ya hizo namba. Tuangalie kipengele cha pili. Anasema the table below represent age distribution of members of a school choir. Find the mean age. Anataka ajue mean age ni ngapi. Age in years ni hii hapa. Alafu number of people ni hawa. Kwa hiyo tafute mean ages. Kwa hiyo nasema kipengele cha pili vitu walivyotupa ni hivi. Kwa hiyo mimi tu nitaenda kwenye mean direct, nitasema mean naweza nikatengeneza table, naweza nikatengeneza table nzuri tu na mimi kwamba nikasema nikaiga watu mara mbili, labda hapa nikasema age alafu nikatoa mabano years alafu huku nikaandika people. N people. Nikaandika N people. Kwa hiyo age 16 wakawa ni watu wawili na miaka 17 watu 18 watu 6
18 ni mtu mwenye miaka 18 watu watano. Wenye miaka 19 wamejitokeza mmoja. Kwa lugha nyingine hii ni frequency. Yeah, hii ni frequency. Sasa sisi katika mini yetu, kumbuka hata huku tulikuwa tunataka f summation, tuna kwanza tunataka f izidishwe na x, afu baadaye tuzijumlishe. Kwa hiyo f itaizidisha na x. X yetu hapa itakuwa ndio hii hapa, hii hapa. Hii ndio x. Kwa nileke vizuri kabisa. Hii itakuwa h, alafu nitaweka hapa x. Sasa hapa nitaandika hapa f times x. Inipe majibu hapa. Ikishanipa alafu ndio twende tutafute mean. F times x. F times x 2 mara hii hapa ni 32. 6 mara 17 inakuwa ni 42, 4, 10, 102. 5 mara 18, 90. 1 mara 19, 19. Kwa jumla ya f of x hizi ni ngapi? Kwa hapa ndo tunataka summation ya f of x ngapi. Tuzijumlishe yani hizi zote. Tuzijumlishe hapo vizuri. Tunapata 243. Kwa jumla ya product ya f times x ni 243. Kwa cha kwanza utafute product ya f na x, afu ndio uzijumlishe. Sasa kwa huku ni namna hiyo unavyofanya. Kwa twende tutafute mean. Kwa mimi nitasema from mean, inasemaje? Mean inasema summation ya f of x over summation ya f. Sasa summation ya f huko hatujaitafuta huko. Summation ya f ni ngapi? 2 jumlisha 6, 8 jumlisha 5, 13, na hii 14. Kwa summation ya f ni 14. Kwa summation ya f of x kutoka kwenye jedwali letu pale ni 243 over summation ya f ni 14. Yeah. Hapa ninakuja kupata mini 17.36. Kwa hiyo x bar ni sasa na 17.36. Hii ndo mimi nasema find the mean age. Kwa hiyo itakuwa hii hapa in years. Yeah. Miaka 17 na miezi kadhaa kadhaa utazidisha pale utapata hiyo miezi. Lakini kama nataka miaka kamili ni 17. Kwa watu kwamba mean imerali hapo kwenye 17. Na kweli example 5. In order to receive a mathematics prize this term, Hope must get at least mean mark of 80 in all the four tests. Kokuna four tests. If he has already scored 77, 81, and 79 in the first three tests, what minimum mark should he score in the fourth test in order to receive the prize? Sasa yeye apate maxi kiasi gani ambayo hiyo itakuwa ndo minimum ili aweze kupata hiyo prize, kwa sababu yeye ameahidiwa kwamba kama atafanya vizuri atapata minimum mark, atapata minimum mark of at least 80, yani apate at least, maana yake ni greater or equal, apate greater ya 80 au equal ya 80 ndio atapewa hiyo zawadi. Sasa anauliza masomo, amesema masomo matatu tayari ameshapata maksi zake. Hilo la nne apate ngapi ili aweze kupata zawadi ambavyo ametakiwa yeye apate zaidi maksi, amepapate wastani zaidi ya 80. Kwa hiyo tutasema solution, tutasema given. Hapa tumepewa nini? Cha kwanza tumepewa mean ambao ni x bar ambao ni 80. Tumepewa mean 80 na tumepewa variable zetu kwamba kuna x1, x2 na x3, kwamba x ni 77, tumepewa nyingine 81, nyingine tumepewa 79. Anatuuliza x4 ni ngapi? Kwa hiyo tutatafuta hiyo nyingine. Yeah, tuangalie sasa kutokea hapa, je, tunaweza kupata hiyo max nyingine ya 4? Hiyo ngapi ndio tunayotafuta? Kwa hiyo nitasema from mean, nasema sasa na summation ya
tuseme tu summation of x over n. X yetu ni nini? Hapa itakuwa ni 77 plus 81 plus 79. Hii tuite y, hii namba ambayo tuijui hapa. Tuite y over namba ziko 4. Kwa sababu hapa amesema in all the four tests. Kwa hiyo ni mitihani minne ambayo ataifanya. Kwa mini ametoa ngapi? Mini ametoa 80. Is equal to 77 plus 81 plus 79 plus y over 4. Lakini kumbuko kwamba amesema in order to receive a mathematics prize, this term hope must get at least a min mark of 80. Kwa hiyo ni at least a min mark of 80. Aha, kwa hiyo ni kuanzia 80 kwenda mbele. Si ndio maana at least nimekuambia. Kwa hiyo ni kuanzia 80 kwenda mbele. Sasa hapa min yetu tunajua kwamba ni 80. Sawa, kwa hiyo ni 80 kwa sababu amesema hapa ni at least, kwa hiyo itakuwa ni greater than or equal to these number ambazo utazipata. Kwa hiyo itakuwa ni 80 mara 4 is greater or equal to, utazijumlisha hizi number, tuzijumlisha hizi number, tuone namba ngapi. Tumepata 237. Kwa hiyo utapata 320 is greater or equal to 237 plus y. Kwa hiyo itakuja huku itakuwa 320 kutoa 237 is greater or equal to y. Kwa hiyo hapo tutatoa na 320 itakuwa ni 83 greater or equal to y. Kwa hiyo huyu mwanafunzi anatakiwa apate maxi ya kwanza kabisa iwe ni 83 na asipate chini ya 83, kwa sababu akipata chini ya 83 itakuwa matatizo, hatoweza kupata min mark hiyo hapo juu. Kwa hiyo hapa swali anasema what minimum mark should he score, max yake ya mwisho kabisa yeye kuipata nayo takiwe inabidi ni iwe hapa 83. Kwa hiyo anasema kwa hiyo the minimum mark he should score is 83. Yeah. Kwa hiyo ndio hiyo. Tuingie example. Tuingie example 6 and say find the mean of the following data. Tumepewa hizo namba 4, 3, 1, 4, 2. Kuna namba zinajirudia rudia kwa hiyo tutatumia ile method ya kutafuta mean ya frequency inapovari. Kwa hiyo nasema kwanza zipo ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 9, 10, 10, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, na n ambayo ni total frequency ambayo ni 30. Ah, nasema mean nataka mean ngapi? Nitasema from mean nasemaje? Mean nasema ni summation ya f times x over n. Sasa f times x hapo ni ngapi? Kwa hiyo itakuwa ni mean inasema sasa. Itabidi tuanze kuangalia variable moja baada ya nyingine. Hapa tuangalie moja kwanza. Moja imejitokeza mara ngapi? 1 2 3 4 5. Moja mara 5. Plus kuna 2. 2 imejitokeza mara ngapi? 1 2 3 4, 5, 6, 2 mara 6, 2 mara 6, plus 3 imejitokeza mara ngapi? 3, 1, 2, 3, 4, 3 mara 4, 3 mara 4, plus 4 imejitokeza mara ngapi? 4, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4 imejitokeza mara 8, plus 5 imejitokeza mara ngapi? 5 naiona hapa 1, 2, 3, 4, 5, ya 5 imejitokeza mara 1, 2, 3, 4, 5, 5 mara 5. Kuna hebu nibidi niangalie namba gani sijaiwekea alama.
kuna hii nne hapa. Ha, hebu moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane. Kuna ziko nane. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa. Nne ziko tisa. Sasa itakuwa gawanya kwa frequency yake, kwa bazi kongapi. Hebu tuchukue hapa tano, japo tunajua ni 30, jumlisha 6, jumlisha 4, jumlisha 9, jumlisha 5. 5 na 5 10. Hii na hii 10. Na hii 19. Mbona ikamiliki kuwa 30? Nani hapa amejitokeza mara moja? Ah, 7 amejitokeza mara moja. Kwa hiyo mgweni urudishe nyuma hapa niseme x bar is equal to. Kuna 7 umejitokeza mara moja kabisa. Saba zimejitokeza mara moja na hana mwenzake. Kwa hiyo saba mara moja plus unaona eh, kwa hiyo saba mara moja plus moja mara tano, kwa niandike vizuri hapo, plus moja mara tano. Kwa hiyo saba zimejitokeza mara moja, kwa hiyo plus moja. Kwa moja na tisa 10, tano na tano 10, 20, sita na nne 10. Kwa hiyo nasema x bar sawa sawa na 7 mara 1 ni 7 plus 1 mara 5 ni 5 plus 2 mara 6 ni 12 plus 3 mara 4 ni 12 plus 4 mara 9 ni 36 plus 5 mara 5 ni 25. Gawanya kwa 30. Kwa x bar sawa sawa na hiyo. Hebu tukao kweli. Kwa tumepata 97 chini ya 30, tugawanya hapo tunapata ni 3.23. Kwa hiyo alikuwa swali anauliza find the mean of the following data. Mean ya hizo data inaokana ni 3.23. Sawa. Sasa anasema example 7, the mean of 18 numbers is 25. Wastani wa namba 18 ni 25. Find the mean of other 3 numbers. After wastani wa find the mean of other 3 numbers that when taken together with the 18 will lower the mean to 24. After wastani wa namba zingine tatu ambazo hizo namba tatu zikijumlishwa na 18 mean inabadilika inaishuka chini na kuwa 24. Tuliangalia kwanza hili swali. Tutasema hapa solution given. Data za kwanza kabisa zilizotupa nini? The mean of 18 numbers is 25. Kwa hiyo tuna mean ambao ni 25 ya namba ngapi? A ni 18. Ehe, A ni 18. Find the mean of other 3 numbers that when taken together with the 18 we lower the mean to 24. Kwa tuna mean nyingine ya pili. Kwa hiyo tudili na hii laba hapa tuite hii first case. First case. Tudili na hii mean kwanza. Tunasema hapa from x bar ambayo ni summation ya x over n, nitaitumia hii formula kwamba nataka kujua summation ya x ni ngapi. Kwa hiyo mean pale ni 25, summation ya x ya tuna n ni 18. Kwa hiyo summation ya x ni 25 mara 18 ambayo sawa sawa na ngapi? Hii by calculator tunapata summation ya hizo namba ni 450. Maana yake kwamba hizi namba 18 hizo kwa mistari ya huku ukizijumlisha zote jumla yake unapata ni 450. Sasa hapa amesema find the mean of other 3 numbers that when taken together with the 18 numbers it lower the mean to 24. Kwa hiyo hapa tuna second case ambayo kwamba mean hapa itakuwa ni 24, mean ni 24. Na n imebadilika sasa hivi. N imebadilika kwamba hiyo 18 uzijumlishe na namba 3 ambazo mistari inaleta 21.
Lakini katika ile swali kinaangalia find the meaning of other three numbers. Hizi namba hizi huwezi kuzipata meaning yake ikiwa jumla yake ujui. Ehe, hiyo ndo maana yake. Kwamba kama hizo namba meaning yake imekuja ni tunaitaka meaning yake hizo namba tatu. Tunataka meaning yake. Maana yake inabidi tuwe na jumla ya hizo namba tatu ni ngapi. Sasa basi kama mean ukichukua hizi namba 18 ukazijumlisha na hizo tatu ukapata 21, basi kuna kitu hapa pia kiliongezeka hapa juu. Yani from mean inasema summation of x over n. Sasa kama hapa chini kwanza hii imebadilika. Sawa, hii imebadilika imekuwa 24. Hapa chini n imeongezeka 21. Na hapa juu pia inabidi iongezeke kwa sababu hii 18, hii 18 inaendana na jumla ya 450 na namba zake zote kujumlisha unapata 450. Je, hii hapa hizi tatu ukizijumlisha unapata ngapi? Hiyo hapa y. Kwa hiyo tuseme ni 450 plus y. Kwamba 450 ni jumla ya namba 18, tukijumlisha na jumla ya namba hizi tatu. Sawa? Tunapata ni y. Alafu ukizigawanya kwa 21 ambao ni jumla hizo namba 18 na hizo tatu zilizoongezeka, basi unapata mini ni 24. Kwa hiyo tutafute y ambao ni jumla ya hizi namba tatu. Kwa hiyo itakuwa ni 24 mara 21 sasa na 450 plus y. Kama hivyo ndivyo kwanzisha hapa inakuwa ni 24 mara 21 inakuwa ni 504 ziko tu 450 plus y. Kwa hiyo hapa hivi nitoe 450 napata 54. Kwa hiyo napata 54 ikija huku ziko tu y. Aha, kumbe hii 54 sasa ni jumla hizo namba tatu ambazo tulikuwa tunazitafuta. Hii ndio jumla yao. Sasa kama ni jumla yao, swali limesemaje? Find the meaning of other three number. Tuna jumla yao na tunajua ziko tatu, tutashindwa kupata mean. Kwa hiyo mean is equal to jumla yao ni hapa sasa. Eh, itakuwa ni 54 gawanya idadi yao ziko tatu. Kwa hiyo mean hapo itakuwa ni 18. Kwa hiyo the mean of three of other three numbers is 18. The mean of other three numbers is 18. Tuingie example 8 kwenye hii part ya mwisho ya mean for raw data. Inasema 60 families were asked to indicate the number of children each had. Familia 60 ziliombwa kuonyesha idadi ya watoto ambao inao. The results were recorded as follows. Yeah, wakarekodi majibu kama ifuatavyo. Number of children, kuna familia number of families. Kuna familia ilikuwa haina watoto ni familia 3, familia yenye mtoto mmoja ni familia 6, familia ya watoto wawili familia 7 zenye watoto 3, 8 zenye watoto 7, 4 zenye watoto 8 ni familia 2. Kwa hapa inaonekana familia nyingi hapa zina watoto 5. Find the mean number of children per family. Yani nataka mean number ya watoto katika kila familia ngapi. Kwa hiyo umeona hizi zinasaidia hata serikali kujua almost kwa Watanzania wote kila familia ina wastani wa watoto wangapi. Data ndio zenyewe zinatumika kama hivi. Kwa hiyo tutafute. Kwa ndasema solution given. Tumepewa hizi data. Cha kwanza kabisa lazima hapa tuwe wajanja. Hii data unaweza ukaiona hivi ukaisolve kwa njia nyepesi kabisa. Hii number of families unaweza ukasema wewe ni frequency. Alafu hii number of children is kind of variable zako. Kwa hiyo unaweza ukasema let x be number of children. Unaona? Number of children. Na ile f, let f is equal to number of families. Number of families. Sawa, kama hivyo ndivyo basi utasema from mean inasema is equal to summation ya f of x
over summation of F. Kwa hiyo mimi ndasema hivi, mean is equal to, naanza sasa, F of X ni nani na nani? Familia, number of variable, hii hapa situmisha sema X tayari. Haya, hii X tuiwekee tu hata labda hapa kwenye mfundo kwamba hii X na hii ni F. Tunaanza familia ambayo ina watoto ziko ngapi? Tatu. Kwa hiyo familia ambazo zina watoto ziko tatu. Plus kwa familia zenye watoto wawili ziko saba. Familia zenye watoto watatu ziko nane. Familia zenye watoto wanne ziko kumi. Muone bwana. Familia zenye watoto watano zipo 12. Alafu familia zenye watoto sita zipo 8. Na familia zenye watoto saba ziko 4. Hapa itabidi tuongeze. Hapa niseme familia zenye watoto 8 plus familia zenye watoto 8 ziko 2. X bar ndeka hivyo. Sababu kule space ilikuwa itoshi, kwa maana nimekuja huko. Kwa hiyo gawanya kwa, sasa hapa n ni summation of frequency, ina maana uzijumlishe hizi hapa. Jibu lake obvious zitakuwa ni 60, lakini tulizijumlishe tuone itakuwa. Kwa hiyo hapa itakuwa ni 2 jumlisha 3, 5 jumlisha 6, 11 jumlisha 7, 18 jumlisha 8, 26 jumlisha 10, 36 jumlisha 12, 48 jumlisha 8, 48 ni 56. 56 jumlisha 4, 60. Ni kweli ni 60. Kwa x bar is equal to 8 mara 2, 16, 3 mara 0, 0, sina haja kuiandika. Hapo 1 mara 6, 6, plus 2 mara 7, 14, plus 3 mara 8, 24, plus 4 mara 10 ni 40, plus 5 mara 12, 60, plus 6 mara 8, 48, plus 7 mara 4, 28. Gawanya kwa 60. Kwa hapa ndio tutapata mini yetu kwamba ni ngapi. Hebu tujumlishe na tugawanye. Hapo tumepata 236 gawanya kwa 60 ambayo itakuwa ni 3.9. Sasa jibu tumepata 3.9. Hii nini? Find the mean number of children per family. Kwa watoto 3.9 wa exist. Kwa hiyo hapa manake ni watoto wanne. Kwa hiyo the mean number of children per family, kwa kila familia, is 4. Kwa hiyo kwa kutumia hizi data inaonekana kabisa kwamba kwa kila familia inaonekana wastani wa watoto ni 4. Hata kama wewe umezaa watatu, sita, wengine 8, nini, lakini wastani wa watoto katika familia, kila familia ni 4. Na tunakuomba kabisa usisahau kusubscribe channel yetu. Hii topic bado inaendelea na ni ndefu sana, usahau kusubscribe, kulike, kushare na kubonyeza kitufe cha kengele hapo unachokiona, ili tukiposti somo jipya unakuwa unalipata kwa haraka zaidi. Ukiwa na swali, una maoni, una nini, unaweza ukatuachia comment hapo au ukatumia message kupitia namba zetu ambazo zinapita chini hapo za WhatsApp, au unaweza ukapiga kabisa.